shidas are coming here. Kidogo tuchemu niongea na gavana. Vipi ndugu? Gavana umefika? Nimefika. Nimepata aje ripoti? Nilikuwa safari kuelekea Kisii. Nilikuwa ni karibu nifike Narok. Nimesikia ndio nikarudi kuangalia kwa sababu tunauliza ni kwa nini kama ni kushikwa kwa mtu yoyote yule lazima ifanyike mchana. Na Daktari Fred Matiangi amekuwa ni waziri. Ni mtu ambaye anaelewa sheria. Angeitwa mchana aelezewe kwamba kuna mashtaka badala kama ni askari kuja kumtafuta usiku. Tungetaka utujue kutoka kwa rais mwenyewe shida ni gani? Ambapo huyu ni mwananchi kama mwananchi yote ile mwingine. Angeitwa hata kama kuna makosa yote yale. Ndio sababu tumekuja kuona hapa tumuulize tujue tuone kama yuko salama. Mimi ni gavana wa Kisii. Na daktari anatoka kule. Tuko kwamba tunaelewana hata na yeye mara ya kwanza, lakini wakati mwingine inabidi lazima tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo ningetarajia kwamba serikali kesho tuelezewe. Hii siasa inanga uchuki. Hata wale ambao ni maadui wa simu lazima tunaelewana tujenge taifa. Hii inaleta joto ingine ambayo sio ya maana. Sasa mheshimiwa Daktari William Ruto ni rais. Wakati mwingine ukiwa kiongozi kule juu una meza mengi ndipo sasa unajenga taifa. Kwa hivyo sitaraji kwamba haya itakuwa kwamba ni shida kubwa. Mimi na wacha nitarajie ni kwamba ni mikori ilikuwa imekwenda kule kwamba si askari. Kama ni askari ni sio mzuri. Ni kitu ambayo pia hatuwezi kubali. Kama wananchi watukufu wa Jamhuri ya Kenya. Mtu yoyote ambaye ako na shida yoyote anaambiwa. Unajua tumeona calmness in the country. And we don't expect that this could degenerate into many other things that we don't expect that which are not good. Nashukuru. Yeah? Sijaongea na yeye wakati nimepata hiyo habari. Nilikuwa karibu nimepita Suswa. Nilikuwa naelekea Kisii. Kwa hivyo nimeamua kwamba lazima nirudi. Mimi ni gavana wake. Vile lazima nijue maslahi ya wale ambao wanaongoza. Pia nijue shida ni gani. Tuweze kuielewa. Na Wakenya waelezewe. Mheshimiwa Matiangi alikuwa na mkubwa wake. Alikuwa anafanya kazi kama wale wengine wanafanya kazi leo hii. Kwa hivyo tunarejea kwamba kama kuna shida ni shida ambayo wanakaa chini inasuluhishwa. Kwa hivyo mimi nataka niseme kwamba tunarejea kwamba serikali itatupea habari kamili. Kwamba kulikuwa na askari hapa na walikuwa wanataka kumkamata Daktari Fred Matiangi ambaye alikuwa ni waziri wa ulinzi. Asante.